to be a Kenyan. Nikisema Kenyan namaanisha Mkenya halisi. Ukipata pale pameandikwa wet paint, nilisema wa Kenya sisi curiosity ya tu. Haiwezi kukua. Eh, hakikisha hata kama umevaa suit rudi nyuma useme wet paint. Eh? Jaribu. Ipata rangi useme zii manze isipoa. Huu jamaa si angepaka rangi usiku. Na sio kwa wako ni kwake. Mkenya halisi ukitaka kumjua ako sangi. Anaingia kwa hotel. Excuse me, chai ni pesa ngapi? 50. Simba! Mkenya halisi unajua kawaida, kanjo walikataa kuchora fence. Wanaume mnajua ile kitu inamaanisha. Ya kukojoa kwa ukuta. Na hapa ndio wanaume tunataka tuelewane na nyinyi. Eh? Mkisema kimadema tunanga break za mkojo. Ya? Mshaiona mwanamke akichora ukuta? Nani wana break? Madam, nani wana break? Mwanaume anakuja anaanza kujisaidia. Alafu yeye anamalizia ndio anaona msikojoe hapa. Anaangalia kama kuna mtu anamuona, anaangalia anajita kamkutana kwa mtu mmoja step mbili. Anasema usikojoe hapa. Sasa huyu alikuwa anaandikia giraffe ama binadamu. Nani anaweza fikisha hapo? Kenya tunashukuru sana. Tuko na gender equality. Madam tulifurahia sana. Kitu watu kujua ni kuwa hakuna siku tutaifikia wanaume. Si ndio wanaume? Kwa ujinga. Sijui nani aliambia wanaume ati love ni yao peke yao. Kweli sisi madam hatuna feelings. Madam nataka support. Madam tuna feelings. Ndio tuko na feelings. Mwanaume ukitaka dem tofauti yetu nyinyi na sisi ni mwanaume wewe ukininoki unakujanga unaniambia zedi niaje. Manzee kuna venye unanibamba. Niseme no ama yes. Of course siwezi kataa. Siwezi kataa. But sisi madam hata sisi tuna wanokingi machali. Shida inakuanga kusema. But vidokezo wanaume mnajifanya amshiki. Mwanaume nikikutumia picha ni ati nimekutumia picha iko na sufuria na gas ati I'm cooking. Hiyo ni ubeste. But mwanaume nimeji WhatsApp mimi zedi tu nimeji WhatsApp I'm cooking. Mwanaume wezi jijazia. Mwanaume najaribu kukupatia vidokezo mwanaume unajifanya ati ushiki. Mabeste zako ni wanakuambia unajua by the way ni kama zedi anakutakanga ati zii. Ati zedi anatakanga pesa zangu. Pesa gani? Nani amekwambia madema tu na pesa? Nani mekwambia madem, ati dema afai kupenda mwanaume. Kwa nini? Hii mapenzi si ya mama yako bana. Wanaume wa Kenya mumekua wavivu kukatia madem. Kama mungekua wavivu, hatungekua single lady wengi hivi. Sinia madem? Yeah. Wanaume unanipeleka out once, alafu unanyamaza mimi nikufuate. How? Ya, mpaka mmekuwa wavivu kukatia mpaka mizishanu wa Kenya wanatoa wimbo kama hizi. Mimi mugenge na kutanga na zile ziko. Mimi sikatangi maji kama Zedi. Kwa hivyo sitawai Blake. So wanaume amka wapita na mimi.